Mambo. Poa. Yesu mwenyeka. Nimekuweka na venye place yako ni far by the way. Si nilikwambia utoke kutoka saa 5 saa hii ni saa 9. Tumekuwa kwa njia all that time. Si ndio nilikwambia lazima kwanza nitaenda mboka, ninajua mboka natoka na saa ngapi, si ati ujui. Okay. Uko poa? Mimi niko poa, umeniitia. Nimekuita kwa sababu nataka tuongee. Unajua ni Valentine. So unaniita ni unatoa job juu ya Valentine surely. What's Valentine? Ama hiyo ni nini? Wow, hujui Valentine? Najua. Lakini sasa hiyo ndio umefanya nitoa job. Unajua Valentine ni Sunday. Actually ni leo. Sasa juu ni leo. Leo ni siku ya chama. Wewe unaniambia tuende Valentine's kabla uniambia wenye tuenda church. Leo ndo umepata haja ya kuenda church. The whole year hujaenda kanisa but now. Sunday si ni siku ya church ama Sunday ni siku ya nini? Leo ndo umesikia kwenda kanisa sana. Mimi nakuanga Sunday. Sunday hakuna Sunday ya Valentine. Sunday ni siku ya church. Siku ya kupraise God. So, nimekuita hapa juu kuna vitu nataka kukuambia. Vitu gani? Sijui already ushakasirika, sijui nani amekukasirisha, like ama utaki kusikia kenye nakuambia. But nimekuitia hapa nikuambie kitu. Vitu zenye mimi na feel nataka uchange. Mimi nataka kwanza ukinipigia simu sana. Tumekuwa tukiongelea kitu over and over again, like you don't call me every time, mimi ndo na make efforts za kukupigia, kutext. Like mimi nataka uchange. Ah, si wewe nilikwambia ununue line ya Telkom. What do you mean? Ndio wacha kutumia Safaricom, unadhani naweza shindanga nimeweka credo ya so kila siku kukukall for 30 minutes. Ai. Yeye wezi. Wezi nunua credit ndio ulipigia simu. That is your point. Ninunua credo ni kwa cha kushikisha. Wali. Heri kula jaba kuliko kunipigia simu. Si ndio, kwani wewe unataka nikutafune kama jaba ama? Wewe kwanza kaongea kwa jaba, ungeuzwa ngapi by the way? So umeanza kuongea hivyo. Unasahau mimi ni demu yako, unaniongelesha aje? Just wewe ndio umeniambia ati nikupigiange. Mimi nataka msi yako na line ya Telkom nampigia free na bado unashikisha. Kama uwezani na hivyo. Mimi nimesema ujue kitu utafanya kama ni line ya Telkom uninunulie, mimi sitaki kujua. But I want you to change. Mimi nataka unipigiange simu. Kitu ya pili, nataka uanze kunibayanga gifts like randomly. Ati like, gifts. Wewe ulisikia wapi? Mimi hadi nikubaye gifts. Uwezi nibaya gifts. Labda nikubaya tu mashada tukazichome mbaya sana. Na kajaba. So unakuwa wewe ni disrespectivo. Ati konyagi. Kwa nikonyagi si gift. Nikikuja hapa na konyagi mjinga, sasa utaitikia hiyo gift. Ama utasema that ain't a gift. Utani disrespect. Ama nikuleta kipurukia so. Mi nataka flowers. Ah, flowers mambo yako. Mi flowers ndizo nita appreciate. Oh, flowers haiwezi. Flowers labda. Aka kakofia ni kupewa na ndio tutu maua. Hebu wacha jokes. Awa ni tutu maua tukikafiti. Ama hii kofia yangu iko chini. Hiyo si mchezo tunafanya hapa. Nimekuita hapa tuongelee vitu serious. Yeah, sawa. Mi si niko serious by the way, mi hadi sikuget. Juu nashinda tu umecomplain over nothing. Kwani wewe ni wa wapi manzi? Hata ujui mimi ni wa wapi, si ndio? Kitu ya tatu yenye mimi nataka ufanye. Mimi nataka uchange kwa romantic. Like chipu kama hizi unafaa kushaanza kunilisha. Au una chizi wewe ati nikulishe. Wagonja tu mimi bedena, kani kupea mche food na taga tu atoi na wagonjwa. Chizi kulisha food never. Ne by the way umeniwestia time sana. Umeniita hapa ni buu na kuna kenye tumefanya. Ungenipata tu bezu huko. Eat fenye nimetumia hapa tungekuwa tumechukua jaba. Nini tumechana kila kitu ingekuwa fiti. Hiyo Valentine tunasema ingeshika. Naona, na kama si uko base, ni unanikojia base. Uo msewa jaba kikutekanga tu nini nini, nikifika, unaona. Wacha hizo unanipata base, siku nitapa mauteli hoteli. Mio ribeja ni bamba. So umejam? Mbona nisi jam? Simi nikuwa nitaka unipate base, kwa nimekuambia mara ngapi? So hata nikigo out of my way kukuta kwa hoteli poa. Hoteli poa ni nini? Mimi nakwambia ngamara ngapi? Mimi sitaki hoteli, nataka tupatane base. Kwa nini nini hapo urani? Mimi sitaki kupata base, nataka tukuje place yenye na feel na ni appreciate. Ah, kwa nini base itaku appreciate? Si bora mimi na wewe tuongee ama? Sawa basi enda. Sawa basi. Sasa utakuja base ama?
Siwende, si umesema mimi sizikuja huko, nimekwambia mimi sizikuja huko. Mimi na dai demo mgeto, they must sleep in with the well. And utafute ma rich kid. Andi utaezana nao sana. Bye.